الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، آياكم نموجة يا سورة الحشر ديو آية لكوتكي لزي أجانا na kwa hivyo leo tunapitia mbio mbio kidogo ili tuunganishe na aya zenye kufuatia ya 12 na 13 insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أبدا أحدا أبدا وإن قتلتم لننصرنكم والله يشهد إنهم لكاذبون. لئن أخرجوا لا يخرجون معهم ولئن قتلوا لا ينصرونهم ولئن نصروهم ليولن الأدبار ثم لا ينصرون. لأنتم أشد رهبة في صدورهم من الله ذلك بأنهم قوم لا يفقهون. نعم، ألم ترى إلى الذين نافقوا حتم شايل زي جانا بيوم بيوتنا بيتا هووني ولأنباو ونوفن ينافق يقولون لإخوانهم walikuwa wanaambia ndugu zao al-ukhuwa fi al-ghadar wal-kufr, ujanja na vitimbi na kufr na uadui al-udwan wa maasiyati rasul, katika kupiga vita Uislamu. Naam, walikuwa wakiambia alladhina kafaru min ahli al-kitab, katika ahli al-kitab, walabaini la in ukhrijtum lanakhrujanna maakum, mkitolewa tutatoka pamoja nanyi, na kwa ahdi na kiapo tumesema. Lakini hapa hata maneno yenyewe la in hajasema idha ukhrijtum, wallahi idha ukhrijtum wanatategemea kwa watatoka, lakini ile in yani ni kauli ambayo mna shaka ndani yake, kauli ambayo nini, haiwezekani in tufidu shak, inaleta maana nini? Kwamba shaka hakutoeni bwana, na akiwa takutoeni wanajua kwamba hatolewi, ndio akawa nini, wanasema vile kwamba tutatoka na nyinyi, lakini hawako tayari. La in ukhrijtum, iko nyuma, si wapi, iko mbali, watakutoeni wapi? Ngome zenu zina madhubuti, uwezo wenu, la hawezi, wala hawezi kufanya, wana nguvu gani ya kufanya? Walikuwa wategemei kabisa. Na ndio kwa maana wakatumia huyu lugha la in ukhrij, la in, la bila shaka ni kiapo hichi kimefichika, kiapo, lakini wallahi in ukhrijtum bi maana kala in ukhrijtum lanakhrujanna maakum wallahu a'lam annahum sayakhrujun, zungu anajua kwamba atatoka, anajua uzuri, ya'lamu ilma al-yaqin, au sivyo? Na nukulu yale maneno walikuwa wakiyasema nani? Wanafiq liladhina liikhwanihim, ndugu zao katika kufru, katika ushirikina, katika uadui dhidi ya Uislamu, katika nini, katika vitimbi vyao, katika kila kitu ambacho cha uasi. Wanaambia nini? La in ukhrijtum lanakhrujanna maakum, mkitoka na sisi tutatoka na nyinyi. Subhanallah. Alafu kasema nini? Hilo moja, ikitokezea hilo na sisi tutafanya hivi. Na la pili nini? Wakasema lakini wala nutiu fikum ahadan, hatumtii yoyote dhidi yenu, kwa kusapoteni, kwa sapoti wao Waislamu, au hatuwatii hata wazee wetu wakitaka kutufanya ujanja, watu wote wa nyumbani, wake zetu, sente, sijui nini, msifanye, hatusikizi cha, hatumsikilizi yoyote, tutatoka ili nini? Tutoke pamoja na nyinyi. Wa in qutiltum, na kama mtapigwa vita, na pia imetumika usubu ya in, sio idha,
idhani uhakika kitatokea kile jambo, idha jaa nasullah, inakuja tu. Lakini in iko na shaka kitu hichi kitatokea, kitokee, na pengine kisitokee, unatumia in. Kwa hivyo wala in kutiltum, na kiapo tena, na kama mta, na kiapo kwamba mkipigwa vita, basi lana lanansurannakum, watafanya nini? Tutakusaidieni msaada tu, an-nasr, kunusuru tu, kunusuru na bimaana kusaidieni, basi sio kwamba sisi tutapigana kama nyinyi. In kutiltum lanaktulanna maakum, wangilisema hivyo, naam, na sisi tutapigana, tutashtua panga zetu, kama alivyosema al-Ansar kumwambia Mtume sala salam, hatukwambia Rasulullah idhab anta wa rabbuka faqatila kama alivyosema bani Israil, nendewe na mula wako kapigane, inna minna idhab anta rabbuka faqatila inna huna qaidun, sitakatwendi sitakwambia idhab anta wa rabbuka faqatila inna maakuma muqatilun, nendewe na mula wako kapigane na sisi pamoja nanyi tutapigana. Hii ahadi yetu tulipokuchukua Maka katika Mina, kukuambia kwamba hamia kwetu tupate kunini, tutakutetea, tutakulinda, tutakuhifadhi kama tunahifadhi watu wake zetu na watoto wetu na mali zetu. Na kwa hivyo hiyo sasa hivi ahadi yetu naitimiza ya Rasulullah, hata ukituambia ingia katika bahari hii utasi, tutaingia, tutatekeleza kile unachotuambia. Hii ndio ahadi tuwa hawa ahadi yao wanatoa nini? Wa in kutiltum lanansurannakum, tutajaribu kusaidieni. Sasa tutakusaidieni, sisi tutapigana nyie kwa mori na nini, kama alivyosema al-Ansar. Ndio hivyo, tazame hapo, ndio Mwenyezi Mungu akasema, Allahu yashhadu innahum lakadhibun, Allah anajua kwamba hawa ni waongo. Wallahu yashhad, na shahada ilahia, shahada Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anahitajia kutoa shahada kweli. Lakini nini? Kuonesha kwamba uongo wao wa wanafiki umepindukia mipaka, kwa ana kaeleza innahum, kwa inna litaukid wala lakadhibun litaukid, kutilia nguvu zaidi kwamba uongo uongo. Halafu Mwenyezi Mungu mwenye kujua kila kitu anampoza moyo mtume wake na kumwambia usiogope, watatoka, watatoka wale, hawatokuja, hawatotoka nao wanafiki, ni waongo, innahum lakadhibun. Wakitoka sasa, innahum lakadhibun, hoja ya maelezo yake yako wapi? Maelezo ndio yana kuja katika yeye inofuatia, la in ukhriju la yakhrujuna ma'ahum, huo uongo mwanzo. Innahum lakadhibuna kwa sababu la in ukhriju la yakhrujuna ma'ahum, kama tutuliwa uongo hawatotoka wa hatuesimesema mtatoka, sijui nini, si wanajitoa. La yakhruja maahum wala in kutilu, na watupopigwa vita hao Bani Nadhiri wakitaka kutolewa hii katika jila, katika kutolewa katika ngome zao, katika majumba yao. Wala in kutilu la yansurunahum, na watupopigwa vita basi hawatasaidia kwa chochote hao, na kidole cha kuwadanganya tu kama kuonesha wanasaidia, wakatoka wakenda karibu yao, wakataka kwenda kuwatia nguvu. Wala in nasaruhum, lao wangelikwenda kuwasaidia basi, la yuwallunna aladbar, hawa watageuza migongo yao wakimbie, watawapa migongo, watatoka hao mabii waende zao, watakaa kupigwa vita, wanataka starehe za dunia, waende wakafe mbele katika kupigana na waumini ambao wao wanaogopa waumini kwa aya inayofuatia, la antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah. Wanafiki wanaogopa waumini, na kwa hivyo hawako tayari kwa jambo lolote, lakini wako tayari kwa kuwadanganya tu, wako tayari kwa kuwadanganya uongo wa mwanzo, la in ukhriju la yakhrujuna ma'ahum. Allah subhanahu wa ta'ala ametumia nafsi al-uslub, uslub ya ile ile yao kwa kiapo, la in ukhriju la nakhrujanna ma'ahum, na Mwenyezi Mungu anahitajia kuapa kweli, mwenye kujua yote na mwenye kupanga kila kitu, na yeye kasema hivyo, hajaleta moja kwa moja innahum la yakhruju, innahum la yakhrujuna, innahum sayakhrujuna, au ni akisema sivyo, lakini kaita uslubu ile ile, la in ukhriju, na hapa kwamba wakitolewa la yakhrujuna ma'ahum,
بس يفعل بس ماني لئن أخرجتم لنخرجن معكم نزيم قال بس ماني نبا لئن أخرجوا نبين دوك تليوا لا يخرجون معهم حتى توكا فمجناه أيا نسيما من يكجوا نعم وانبيا ما بيما تومي صلى الله عليه وسلم كم بهاي دوك تكير تكذيا Hebu niambia mtume na waumini washaelezwa na Mwenyezi Mungu ma sayahduth yale atakayotokezea huko baada ya muda nini wa hisar wa kuwazunguka washaelezea anakuwa hali gani yule mtu mwenye kuambiwa yule mwisho wake utakuwa vipi Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa nini yuko mbali na hofu mbali na ruhb kama walikuwa qadhafa fi qulubihim ruhb بل يكون حقيقة نصر الله تكوجا شنو من زمونغو وسلاح لو تمي من زمونغو ها وقذف في قلوبهم الرعب أكاتيا كتكن يزاني كتكن يزا خوف شديد هابا من زمونغو متومي أسلوب هي إلي لغة ينداني سوا نوتام اللغة وباتيكاني وسبابو هكون حاجة من زمونغو كوابا لأنه خرجوا كما رسول لأنه خرجتم ها لأنه خرجتم كسما لئن أخرجوا لا يخرجون معهم بس بيونجزك لا توبة ولئن قتلوا نواكي بيقوا فيتا لا ينصرونهم هوا توسيدي ينغو وانقو هوا تنا بس يكتل تلي بيشة كومبا لو يجل تكزيا وكتوكا وكتا كوا سيديا ولئن نصروهم لو انجل توكا كنتا كوا نصرو نكتا كوا سيديا بس كده تركزيها كتكوانين لا يولن الأدبار بس وانجلي وانيشا ميقونغو ياو وانجلي جوزا اي ميقونغو ياو بمعنى وانجلي كمبيا وكواتا بكي ياو انجي قوة متوكا حبن دو اسلام وانجلي قوة وانجلي تنغمكا نكو وزيزنجنزا فانغزاو بزوري حب وانجلي انجي خوف وانجلي كمبيا حبا جتركزيها بيدا حبا جتركزيها وانيشا فانغا ولا چوتي basi mzunguko tu mazunguko majumba yao ngao mezao zile ikawa nini eh mpaka hisari imefika muda baada ya wiki tatu nasemekana wakatoka wenyewe kutekeleza amri atakayotoa mtume sallallahu alaihi wasallam wa huwa amri ya ikhrajhum kuwatoa katika Madina amri aljala aljala unaita eh suratul hash suratul jala eh sura kutoka kwa bani nadhir كما ليبطلوا قبل ياك وقبل جنجين بني قينقاع هبا الله سبحانه وتعالى نسمى لو انجل جتاي كتاكا كوا سيديا كتك بيتا ولين نصرهم بس جنجل يتونا خوف نتونجل كفنين نيني مونش قفزين نيني يا اسلام يا رسول الله بمعنى هي معنى لو فجيكا كومبانيني ungeliona chao kwa sababu ungelitoa amri na wewe ya Muhammad na watu wako watuleni panga sasa onesheni nguvu zenu hapo ungepangia tukizia kila mmoja chafukoge hapo kila mmoja angelitafuta njia kukimbia kwa upande wao kwa rais kwake kukimbia la yawalunna ladbara wangelogeuzia migongo yao wakakimbia thumma ikisha la yansarun hata nusuriwa لا ينصرون ناني مصحاء ناني منافق لا ينصرون منافق ايه نازك ونافق اولي بني نظير وتكم سادا ونصر يا هوا لكن دو هاباتي ايه نازك والي او وطي وويلي وطي وويلي وطي اخوان وويلي ومن اهل الكتاب والنظير نواه الذي نافقوا ونافق نحن نازك ويبي نازك ويبي نازك ويبي نعم ثم لا ينصرون نا كما ربوسيما والله يعلم هاي منينو قبل كتوليوة أبوها يوكت كحصار وما زنبوكا سيكو بعد سيكو مفيكا سكو كومي رضوبيوة تونجز مودة تنجي تاريشة سبينيني وكونجزو وكونيني وجنبه لو كويندا كتوكا كواو عبد الله بن عبي بن سلول علي بليك واتو وينزاكي Anafiku nziyo na kuambia haya, hizi ndo ahadi zetu tatu. Tutatoka na nyinyi, tutakupigana pamoja, tutakunusuruni. Na nini tena, wala hatutumtii mtu yote, tuko upande wa kule. Sawa. Na Mwenyezi Mungu anashuhudia kwamba ni waongo.
Mtume sallallahu alayhi wasallam kapata habari hizi wapi? Anajua kitu. Lakini kwa sababu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amteremshia wahi. Kuambia hivi ndivyo itakavyotokezea. Baadaye mtawatoa wachoeli zao Sham. Kwa hivyo Rasul sallallahu alayhi wasallam amekaa muda ule, anajua result itakuwa vipi, matokeo yatakuwa vipi, pamoja na waumini. Kwa hivyo wamekaa bila hofu, bila chochote. Wallahu ya'lam, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio mwenye kujua kila kitu. Wallahu ya'lamu ma sayaqa'u idha waqa'a kaifa sayaqa'. Anasema Mwenyezi Mungu anajua nini kitakachotokezea, itakuwa nini, idha waqa'a, na itapotokezea, kaifa sayaqa'a, itakuwa vipi. Na Mwenyezi Mungu wahuwa ya'lamu ma lam yakun law kana kaifa yakun, kama anavyosema wahuwa ya'lam, na Mwenyezi Mungu anajua ma lam yakun, kile kitu ambacho hakijatokezea, hakijawa. Mwenyezi Mungu anajua hakijawa. Law kana, law ingelikuwa, angelijua pia vivi, kaifa yakunu, itakuwaje. Mwenyezi Mungu mwenye kupanga kila kitu. Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kupanga kila kitu. Tunapokuwa pale katika vita ya Badr, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aliwaruhi walipawahi malaika, idh yuhi rabbuka ila almalaika, akawaelekeza malaika, anni maakum, mimi nitakuwa pamoja nanyi. Fathabitu alladhina amanu, wathibitisheni, hii ndio silaha Mwenyezi Mungu anatumia malaika katika vita ya Badr, wathibitisheni wale waumini ili waondoe woga mbele ya washirikina hawa. Alafu saulqi fi qulubi alladhina kafaru ar-ru'ba, kule kwa qadhafa fi qulubi mru'b, saulqi nitaweka, nitatia, nitavurumishia, hapa saulqi, maana hiyo wa qadhafa, saulqi fi qulubi alladhina kafaru ar-ru'ba, nitatia khufu, fadhribu fawqa al-a'naqi, wapigeni katika shingo zao maadui hapa. Wadhribu minhum kulla banan, napiga katika vidole vyao ili wasiweze kubeba panga. Hii amri imekuja ndio ilikuwa hofu kubwa. Hii sura Anfal aya 42. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anajua kile kitachotokezea, na kama hangekuwa hakijatokezea katika vita ya Badr, vita ya Badr Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoka na watu 314 ili kwenda kuzuia nini, msafara wa Quraysh kwenye biashara, ukiongozwa na Abu Sufyan ibn Harb. Walipotoka na aya inasema nini, idh antum bil udwati dunya wa hum bil udwa lil quswa, wakati nyinyi mlikuwa katika nini, katika upande wa pili, ngambo ya pili, wa hum bil udwati dunya, nyinyi mko katika idha antum bil udwati dunya, nyimko katika ngambo ya karibu, katika bonde la karibu, wa hum bil udwati qusa, na walikuwa bonde la mbali, au juu na chini, wal rakbu asfala minkum, chini yenu tu mkelikwenda mkateremka ile bonde, mkenda sehemu ya pili, mkeliona msafara, rakbu msafara, mna mangamia wangapi, vyote imejaa biashara inatoka Sham, mkeliwakuta mkachukua ngawira. Na Mwenyezi Mungu amekuahidini moja katika mawili mtapata, angawira au ushindi kwa shinda Makureshi. Wa idh ya'idukum Allahu ihda ta'ifataini annaha lakum, Mwenyezi Mungu ameahidi kwamba moja ya mawili mtapata, na wao wanataka yale kwa mepesi, wanataka yale ghaira dhati shaukati takun lakum, mnataka ile isiokuwa na shida, amna kupigana, amna kuuliwa, amna kuumizwa, kukatwa vidole, kunini katika vita, mnataka jepesi mpate gawira. Na Mwenyezi Mungu anataka lihiqa alhaqa, anataka haki isimame. Anasema wanyie mko upande huu, wao katika bonde la pili, msafara wa rakbu asfala minkum, wako chini yenu, hata lau tawaadtum lakhtalaftum fihi,
لو توعدتم لاختلفتم في الميعاد. قام قال بانغانا بموجة تقتل بعض تبيعانه بس بيام قال اختلفنا كم يعد مزمون قه جتاكا وأكوت وعلي وشكون قوي على جتاكا واجي جيش كتوكا مكة إلي ببيعانه في تبا بس بيه ليحق الحق ويبتل الباطل إلي نيني حق اسمامي نا حق اسمامي عن بينة وإن الله لسميع عليم من أجوك لكتو كويبو مزمون قه عملياتا أمواتا ولم سفر بيشار ويندي ili makureshi waje ili vita visimame na Uislamu uinuke zaidi katika Badr. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alikuwa anajua yote haya. Wao wametoka kwa ajili ya hiki, Mwenyezi Mungu kataka jingine, liko haki iwe isimame na batili toweke. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anajua kile cha kutokezea na anaarifu waumini kwa kumarifu Mtume sallallahu alayhi wasallam, lau kama angelitoka la inukhriju la yakhrijuna ma'ahu. Wangelifanya nao kutoka basi wasingelitoka pamoja nao waongo. Wala inkutidu na wangelipigwa vita la yansurunahum wasingelika wakawasaidia. Wala innasaruhum na pindi ingelikuwa. Ndiyo haijawa lakini kama ingelikuwa wala innasaruhum. Basi ile result yake kitu ambacho hakijawa lakini ingelikuwa ingelikuwa hivyo kama nilivyoeleza. Wala innasaruhum la yuwallunna adbara. Wangelionyesha migongo yao wakageuza wakakimbia. ثم لا ينصرون كيف ترشدون كنيني وسبابو لأنتم أشد رهبة في صدورهم من الله حقيقة نيني نكتشو زايدي أشد رهبة كتشو ونقو قبني سانا نيني في صدورهم كتكففا من الله كلكو الله ونقو قبني نعم سانا la antum hakika la ile mwanzo kama kutilia nguvu kwamba hakika nyinyi ashaddu rahba kitu kikubwa katika vifua vyao na kuogopeni kwa ndani kabisa kuliko Allah taib kwa nini kwa hiyo hamuogopi Allah hawaamini Allah yuko api Allah ndio wakakufuru wakadhirisha Uislamu wao lakini hawana Uislamu chochote wala hawaamini wao na dunia yao tu. Kwa hivyo watamogopa sio muamini, hawataogopa yule ambaye akishika panga leo. Huyu mkali. Kwa hivyo la antu mashadwa, ashadu nini? Rahba. Nyinyi wakali zaidi kuliko wao. Na Mwenyezi Mungu kama alivyokuja katika sura ya Tauba, alipomwambia mtume wake, qatiluhum. Wapigeni vita. يعذبهم الله بأيديكم من زمغة تعذبيشكم يكونوا ينو نهاية دولة فانيا كوبا كوغو بيني قاتلهم وبيجيني فيتا هوا ونافك نواشر كينا ايكيو تبقينا فيتا هوا يعذبهم الله من زمغة تعب عذاب دنياني وانو كون جياناني كون جيا ميكونوا ينو ني يوميني حابون دولة كجانين لأنتم أشد رهبة في السلوريم نهاية وميونا katika Badr vipi waislamu walivyofanya. Kwa hivyo hofu yao kwa hawa ni kubwa sana. Wao wenyewe basum bainahum shadid wenyewe kwa wenyewe huyo anaonyesha ukali wake anaonyesha nini lakini wanapopambana na waumini pale pale wanaingia na hofu. Hivi ndivyo wanasema la antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah. Hakika nyinyi kitisho zaidi katika vifua vyao kuliko hata Allah. Lakini man yakhafu Allah atamwogopa Allah bila shaka, lakini hawana hofu min Allah. Shirk na kufur imejaa na unafiki. Kwa hivyo haumoni Allah, basi anamwona yule aliyekuwa mbele yake na anaogopa, anamwogopa. La antum ashaddu rahbata min Allah billahi. Ikiwa Mwenyezi Mungu anamfahamisha mtume wake awaambie waumini kwamba nyinyi hapo mlipo mkasimama mkazunguka hawa wanafiki wanaopa ahadi uongo wala hatofanya, na mtume sasa akamwambia nani kwamba amekuja ujumbe ukaenda kuambia na yale aliyoambiwa, siri yote imetoka. Hakuna kuweka nini tepu ya kusikiliza wakamisha tepu yenyewe. Mwenyezi Mungu ameshuka na kumwambia Muhammad Abdullah bin Ubay bin Salul kapeleka ujumbe watu wawili kenda kule kuambia hivi na hivi na hivi.
na hawatatoka, hawatawasaidia, hawatakwenda kupigana nao, hawatatoka na wao, wao wenyewe watageuza migongo. Wangelikuwa wametoka basi wangelikimbia. Hebu niambie, Mtume sallallahu alaihi wasallam akishajua haya, na wale kule hata na habari wamekaa katika ngome wasiwasi, watatusaidia kweli hao? Jamani, vipi, siku zimeshafika mbona nyingi? Ah, usiogope, sisi tutakuja tu tutakusaidieni. Hivi huu ndio uongo wanafiki mbele ya nini? Bali nadhiri. Naam. Kwa hivyo hii hofu, la antum ashadu rahbatan fi sururi min Allah, ingelikuwa na imani chochote hata kidogo, pengine kweli pengine hivi, wakawa na imani unafiki nusu na nusu imani, wanatafakaha katika jambo hilo, wanafahamu, basi wangelikuwa na uoga wakaamini. Lakini Mwenyezi Mungu anasema hofu yao kwa binadamu mwenziwe, unamwogopa mtumwa lakini bwana wake umwogopi. Eh? Unamwogopa makhluq na khaliqum humwogopi. Huyu mtu anatafakaha jambo hiyo, anafahamu kitu hiyo? La abada, dhalika biannahum qaumun la yafqahun. Hao kwa sababu watu hawafahamu kitu. La, ungelikuwa wanafahamu ukweli wa mambo ulivyo na utukufu wa Mwenyezi Mungu na alama zote za utume wanaziona na kujua, lakini shetani amewaweza. Kwa hivyo hawa la yafqahun, hawafahamu. Na kwa hivyo watabakia hivyo kuwaogopa waumini zaidi kuliko hata kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walakini kinyume chake, waumini ndio wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu. Naam, hivi ndivyo yaliyotokezea. Wallahu yashhadu innahum lakadhibun. Naam, kwa sababu kidhibi yao imeonyesha kwamba wale wametolewa, wale hawajaja kuwasaidia, la kuwasaidia wala kutoka na wao, wala hajama chote, wala kutaka kuonyesha taalama kwamba atakupigana. Yaani ni kujitia katika baa. Mlango ambao unokujia upepo, anasema Arabu, ufunge alafu starehe, upumzike, usikukere upepo. Babu lijila krih sidu ustarehe, anasema. Yaani ni kujitia katika nini? Kufungua milango na upepo katukere, ukaita vumbi, ukaita mlango ufunge, yaani ni kwenda tukae kundani, achana nao. Sikweli kweli, tumetoa ahadi sisi, adanganya tu, ndio unafiki, sio ndivyo? Humna munafiqun alladhina nafaqu. Hivi ndivyo. Kwa hivyo tutaona kwamba la antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah, Mwenyezi Mungu anamfahamisha mtume wake kwamba msione hivi, nyinyi mnatia hofu kubwa hawa wanani, bila shaka wanafiki. Lakini pia kwa sababu kisa chote, maelezo yote, alam tara ila alladhina nafaqu, tukia juu uoni wale wanafiki na habari zao wanafiki, nini ahadi walizotoa na uongo wao na kila kitu. Kwa hivyo wewe, nyinyi mnawatisha zaidi ya wanafiki, ingawaje naweza kuwa hawa wanafiki pamoja na bali nadhiri pia walikuwa ndani ya ngome yao. Naam, naweza kuwa, lakini hii kwa sababu fa dhalika bi annahum qaumun la yafqahun, hawa ni watu ambao wasiofahamu kitu, watu wasiojua ukweli wa imani, bila shaka watakuwa katika hofu. Sio shaka leo hapa. وبهذا نكتفي. والله أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب.